Musa nimevumilia sana, Musa nimevumilia sana, mangumi zako za kila siku Musa, kupigwa pigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika. Tabu, tabu, tabu. Kweli Musa uliponioa, sura yangu haikuwa na alama hata moja. Ilikuwa na afya nzuri, ilinona kama nguruwe ya kike. Kweli Musa uliponioa, sura yangu haikuwa na alama hata moja. Oe, oe, tafadhali Musa. Oe, oe, tafadhali Musa. Tafuta bibi atakayeweza kupigwa pigwa kama yeye punda. Ukinywa pombe wa munyweaye, pole, pole, pole. Kweli Musa uliponioa, sura yangu haikuwa na alama hata moja. Yes, pole Musa. Pole ni mashabiki wangu kwa sababu ya kukaa sana bila kuweka lessons, tutorials, lakini nimerudi. Wibono wa pole Musa, nimecheza kimugithi style. Pole Musa, introduction ya bagirilia. Record ya C, F, G, C, F, G. Wago toko hula ke? String number 6, 5, 6, 5, then 4, onyitete C. Afu, wa, ok, rekeja biewe gari. Dio tupilekane pamoja. Wa number 6, fret 3, hau, na 5, alafu 4, na 5, unyi teta C, then G. 2, 1, number 6, 5, 4, fret 2, then 5, fret 3, na G. Wakinya G, ni yoka nyita G, full look, kahula. Okahura hau G ne? F ukahura wala string number 6 G ne? Alafu F ine? Then 5 open na F bado na G. Number 5 F peni, alafu F ni yuka utie besi ya number 6 na G ili waso kila maita meli. Waya number 6, 5, 4, 5, 6 G ni kajita G ngima. Alafu yuka ura ahau hau G ni uli yuka ura wa number 6 fret 3, 2, alafu F ini 2, 2, then 5 F peni. Then, ukahura iyo base ya number 6, F ini, then G, luka beri ya luku ina, haya,
sana. Luko hula okay nagari. Sasa hii liko introduction. Aya, kuhula okay nagari. Luko hula si. Si, nautige nilare ya tariki lingaro ugo. Luko hula, si ine uka hula waya number 5, 4, 2, 1. Ugo. Wangu masiye kwa bagodhi ye G, then F, waka usa, wafu nurudi G tena, C, G, F, G tena. Ukiwa si unacheza 1 number 5, 4, 2, 1, afu unaenda G unacheza 1 number 6, 4, 1, 2, ama 6, 4, 6, 4, 2, 1, then unaenda F unacheza 1 number 6, 4, 2, 1, alafu unarudi G tena, 1, number 6, 4, 2, 1, unarudi C. Ukiwa C unacheza, string number 5, 4, string number 2, then 1, unaenda G, string number 6, 4, 2, 1, unaenda F, unacheza string number 6, 4, 2, 1, unarudi G tena, string number 6, 4, 2, 1, unawasa waka C. Sani mevumilia sana. Musa ni mevumilia sana. Musa ni mevumilia sana. Mangumi zako za kila siku Musa. Kupigwa pigwa kama mimi punda. Na sura yangu ime Musa, hiyo break unaichezea si. Kweli Musa, unacheza hizo wazote, alafu unafunga. Kweli Musa, uliponioa, sura yangu, haikuwa na lama, hata moja. Hea, doheo hara ya Kenya. Okaigua ni hara ya tu. Aya, kau nako, netu maru kuhora hari tu kuhora wakai naga. Tu wakari kau go. Kabis kau kara horo oni tete si, ora hora one number 5, 4, 3, 2. One number 5, 4, 3, 2. Viri okame horera string number 2. Afu kami la kiekiri laga. Wana? Alafu 4. Afu kami la kia. Yepeni. Afu 6. Aha 5. Afu 5 yepeni. Afu gavi eji. Yare ya turu. Afu 3. Afu 4. Afu 5. I open G. Do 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 do. Four come here, hold on, I'll for you open it. Do do. I'll for five, three, I'm well for you open it. Do do. Naji. Uliponioa sura yangu haikuwa na lama hata moja. Wezi ya neugo.
Okikodo na nyita handu ri. Na u comment hau ugo. Aki najua tu una is drumming. Ji dona tairase ji hani ni kwaja. Ikicheza. Wakinya ji ni ona do kuhura waya number 6. 4, 2, 1, uwa guga. Ukuhura wa number 6, 2, 4. Wa number 6, 4. Ukifika ji utacheza wa number 6, 2, 4, 1. Alafu unaenda sasa nini? F. F utacheza tu venya nikuwa nimeelezea. Lakini ji tu ndio imebadilisha. Inacheza wa number 6, 2, 4, 1. Wire number 6, 2, 4, 1. Now what the F call, huh? Wire number 6, 4, 2, 1. Working at G, see the other one. Number 6, 2, 4. Wire number 6, wire number 2, 4, 1. What's our C? C, okay, we are going to be able to. Wire number 5, 4, 2, 1. Working at G, okay, huh? One number 6, 2, 6, 2, 4, 1. Over the F, we call our string number 6, 4, 2, 1. Over Kenya G, we call our number 6, 2, 4, 1. Over. G, I owe the one hit. Musa ni mevumilia sana. We G, ne. Okay, we saw kasi yoko hula, kasi yopeni. String number 6, 2, 4, 1, F, si yopeni. We saw kasi. Musa ni mevumilia sana. Musa ni mevumilia sana. Mangumi zako za siku Musa. Kupigo, pigo kama mimi. For now, to go to next tutorial. Na nashukuru sana sababu ya venye tumepelekana vizuri. Hidariega, I salute you. Nyagia mudhenya siogi. Kasokia gatha mono makiria.